Ageithi ya doito koboe. Kana kamomerua. Acha nisikie sauti ya Mau Mau. Goboe. Rigijia. Wacha nione salamu za Rigathi Gachagua. Wacha nione salamu za Mulima. Mureokuo. Namwe umereidie. Ana uchumi wathoka. Ana twahi nyererio. Namwe umereidie. Mimi nimesema leo nitakuja Goboni waone. Nyinyi ni ndugu zetu, marafiki zetu, na mulitushikilia sana. Tangu jadi, siku ile Mwai Kibaki alikuwa anatafuta kiti ya rais. Bila kura ya Momero, hakuna kitu inaitwa Gema na hakuna Mlima Kenya. Na kwa hivyo tumesema tukuje, tusikilize ground na tuwaone. Na mimi nataka kuwauliza maswali, kwa sababu iko watu wengine, ground walipotea, lakini Nairobi na kwa TV na social media wanaongea maneno mingi. Mko tayari niulize maswali? Swali ya kwanza, tulisurutishwa na mtu kuchagua hii serikali? Si tulichagua hao watu kwa mapenzi? Si waliinua Biblia wakasema Yesu ni Bwana, tukasema hapa ndio Mungu wako? Lakini walipoweka Biblia chini wakageuka. Tuliwatumia fea kwa siku ya uchaguzi wakakula fea. Mimi nauliza swali, hii serikali inaendelea vizuri ama iko shida? Kuna mnyama hatari ameingia ndani ya boma. Hii mnyama inaitwa impeachment. Watu ya Ngovo, mnaiunga mkono ama mmeikataa? Hebu nione wale wanasema kataa, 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 kataa. Hebu nione hiyo mikono. Ni wangapi wanasema Gachagua afutwe kazi aende nyumbani? Hebu nione kwa mikono. Cast bribe the president, hii raia wamesema wako nyuma yako. Hii watu wanakutishia, tunawaeleza hapa mchana. Gaida lega agima, ate gaida kalatea. Na gotine dhome gaida tekete atea. Atoe. There is no single plan that is going to be introduced between our contract from 2022 to 2027. Tuli agree ni Rigathi Gachagua na William Ruto. Na kama kuna vita na divorce inataka kuletwa, we do not want watu ya Rift Valley wakue ni wao wanatuletea hii divorce. Hatukuchagulia Rift Valley William Ruto akue presidential candidate. Na kwa hivyo hata Rigathi Gachagua yeye ni wetu, na hakuna siku Mlima Kenya tutaibika kusema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa mimi niwaulize watu wa Ngovo. Kama Moi alikuwa mbaya, Kibaki alikuwa mbaya, Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya, hata huyu Rigathi mtamuita mlevi mseme ni mbaya? Wangapi wanasema hii mzee ashikilie mlima kabisa? Wangapi wanasema bora mlima isiguzwe? Wangapi wanasema sisi hatuna vita na mtu? Wangapi wanasema Kenya kwanza promises, kazi ifanywe, hatutaki sideshow? Sili sawa sawa? Simulisikia siku hizi yule mzee yako ndani ya serikali. Na mukasikia sasa iko mtu anaitwa Adani. Hii pesa ya Adani tunajua inatembea Mlima Kenya. Adani anataka kubeba airport. Adani anataka hospitali Linda Mama ile inaitwa ship. Adani anataka kutuzia mafuta hata kerosene. Lakini hawataki tuzungumzie maneno ya Adani. Kila siku ni maneno ya impeachment ya Rigathi. Mimi naomba rais wa Jamhuri ya Kenya, hatukukutumia wabunge wakupatie mashauri ya kutawala nchi. Ile mzee tulikupatia akuwe principal advisor, as your assistant and your advisor, is none other than Mlima One, Rigathi wa Gachagua. As many as of a similar opinion say aye. As many as of a similar opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay. Si tumemaliza hiyo maneno? Si mutajipanga? Na si hata mkiusiwa propaganda mnajua ukweli na uongo? Na mjumbe mwenye atatumwa assign impeachment akuje asimame hapa aombe ruhusa kwenu ndio mumpatie ruhusa, si ni kweli? Asanteni sana. Asante sana. Watu wa Ngovo, nitwake na Ngovo. Ni watu wa Kenya na mambo ya manyu.